Okay, hi guys, my name is John K, aka JK Art. My talent is drawing. Na nataka welcome SK Talent Show hapa Mugoga Thika River. Nataka welcome, nitakuwa hapo pia mimi. Mtu yote anajua kuchora, kudance, fashion, kila kitu uko hapo. Any talent uko nayo hapo, nataka ishia uko participate.